an Akana show hosted by Anita Dave. Every single day. Hello, hello guys, welcome back to my YouTube channel. Here's a girl and a Dave. I hope guys mkopoa pia mkopoa. Thank you for the love, for the support. Na furaya tena zaidi. So guys, and nimesema ni record cause I'm alone kwa hapa kwa studio. And hey guys, mimi murango imegonga gonga. Tulikuwa tumejifungia huku ndani mimi na director na editor wa senior Dave. So mimi nasikia tu murango inagonga gonga na shidwa nini na happen. Sasa nikasema ebu niendelee tu kurecord in case of anything ikuwe recorded, si ndio? So nikitaka jera uchungulie. Sasa ni nani huyu? Ama ni wale watu wanakuja kusubua David. Nani huyu? Ni madam fulani baba. Ni nini madam? Ati ni nini? Nani anaitwa Anita hapa? Anita hapa api? Nani anaitwa Anita? Mbona uko na hasira hivi? Ni nani anaitwa Anita? Unaingia na viatu aje huku? Nakuuliza nani anaitwa Anita? Ni nini? Nataka kujua ni nani anaitwa Anita? Ni nini? Anita Dev ni nani? Una wewe ni nani? Sasa hata tujui wewe ni nani lakini unataka kujua Anita Dev ni nani? Mtoto wangu unamposti online kwa YouTube. Aje nani amekupea nafasi? Si ungenipigia simu nani anaitwa Anita? Nataka kudili na Anita. Ni nani? Hatujui Anita ni nani. Kwanza tuwaambie wewe ni nani, tujue ni nani wewe. Mimi ni Mama Kemaya. Mama Kemaya? Eh. Si ukae chini Mama Kemaya basi tuongee. Ni nani anaitwa Anita? Ni mimi. Ni wewe. Ehe. Ni nani amekupea nafasi ya kuposti mtoto wangu kwa YouTube? Ni nani? Shida ni nini? Nakuuliza, ni nani amekupea nafasi ya kuposti mtoto wangu YouTube? Umepewa nafasi na nani? Sasa mama umekuja na kelele. Sikatai, na najua Maya ni nani. Mtoto wangu? Shida ni nini? Wewe uliona kenye kili happen? Nipigia simu. Mama uliona kenye kili happen? Na kama hata kama alikuwa na boyfriend, ni lazima umposti YouTube, umwanike. Na kuna mahali nimemwanika. Si ni fact zenye ziko. Nakuuliza na hata kama ni fact zenye ziliko, nani alikwambia umpost? Ulimpost kama nani? Kama nani? Juu hiyo kitu ilikuwa online, lazima nijeanika. Mtoto akiwa na mimba ama amewekwa ukimwa ama amewekwa nini, upost kuweka kwa YouTube, hata kubeba watu wana. Shida imekujalia wapi? Nataka unijue ni nani amekupea nafasi, hiyo ndio imenileta hapa kwako. Ni yeye. Na uharakishe. Huyo msichana wako alinipea hiyo nafasi. Alikupea kama nani? Kama yeye junior alionipatikana kwa makosa. Sasa na mamake. Sasa si ndio hiyo nilikuwa ndio harakati ya kutafuta mama yake tuongee na yeye. Sasa ningeku hata ukiwa umeshika mtoto wangu. Sasa shida yako ni nini? Cheki huyu mama. Ni nini shida yako? Ah, nataka kujua kwa nini uliposti mtoto wangu YouTube? Uliposti kama nani? Sasa mtoto wako tabia, acho ana tabia. Na ama unataka tusaidiane naye ukae chini tusaidiane. Okay. Nataka kujua. Please uache kunishika hivyo. Please. Nitakushika utanifanya nini? Ukumbuke utanifanya nini kwa studio yangu? Unasikia? Utanifanya nini? Utanifanya nini? Ukumbuke niko kwa studio yangu. Unasikia? Kuna maidha ya unafaa kufuata hapa. Either ukae hapa chini tusikizane na wewe ama utoke uende kiki utake kutusaidiane. Please na kuomba. Either ukae hapa chini tuongee. Tuongee nini sasa? Au comes nini? Hey. YouTube kuna posti kama sasa nani? Sasa mama si ukae chini nikueleze kile kili happen. Nilikuwa yani kwa hivyo hata ningekupigia simu nikwambie ukuje tuongee na wewe kwa studio yangu. Umejua aje hapa? Ati nimejua aje? Umejua aje? Nani amekuelezea hapa? Wengi sana. Wewe uko na marafiki wengi sana. Nani amekuelezea hapa? Nimekuambia uko uko na marafiki wengi sana. Ukiona nikikuja hapa kwako, eh? Wewe. Hey, hey. Guys, ebu endelea ku record director usikate hiyo kitu. Usikate. Ehe. Juu lazima uonekane kinyo unafanya hapa. Uwezi kuja na mapresha zako na uwezi nisikiza. Hata twende mbele siogopi. Mama uwezi sikiza kinyo ninakwambia. Yaani nilikuwa na harakati ya kukutafuta tukuje tuongee na wewe about mtoto wako. Unanipigia simu au kama sasa nakupigia simu aje? Unaposti YouTube kama nani?
Na kuuliza ningekupigia aje simu na huyu msichana wako hataki kunipea namba? Kama nani? Si lazima nikienda process by process nipate kama YouTube yako hizi mimi zako hapa. Si nionekane live kwani mtanipeleka wapi? Na si ndio hiyo, si nitukae chini tuongee tusolve hii maneno. Shida ni nini? Shida imekujania wapi? Sasa mimi niliambia msichana wako alinipea namba yake ya mamake hataki. Mimi nilikuwa hapo nione kama kuna mtu atawatch wa familia juu mimi najua obviously niko na mafans wengi lakini sioni. Eh? Nilikuwa karibu kumpeleka kwa sasa kwa nini? Kwa gazeti sasa nione kama atajulikana huko pia. Apa, lakini sioni process ya kukufikia. Sasa chini umuulize mamake ako wapi ama akupea namba. Unasialikata? Eh? Unieke. Oho. Hii kitu leta saa hii kuna wenye wanakuwatch. Si eti ati ni kitu na inaekwa. Wanakuwatch venye unafanya. Siogopi. Siogopi mimi. Hata usiogope mimi sijakwambia uogope. But imagine mtoto wako utabidi. Unanyeka YouTube hata saa hii na leo utaweka YouTube. Eka. Hata diko iko ina una watch na wenye wana watch. Eh, wani watch. Bono usiongeleshe mtoto wako basi. Maya najua ni mtoto wako na umeshasema vizuri. Wewe ni mama Maya. Na nimejua Maya ni nani guys, hata nyinyi mmejua Maya ni nani. Mwanafunzi mwenye tulipata kwa barabara tukasanitize akitoka shule na akasema ametoka kwa boyfriend wake. Huyo ndiye mama yake. Hiyo ndiye nimekuja kujua sahi. But mama, hebu nikwambie kitu moja. Ufai kukuja na vurugu, unafaa kukuja uniambie nikuelezea about mtoto wako kile kili happen. Ni nini ili happen ndivyo ifike hapo? So mimi nilikuwa harakati yangu ya kutafuta couples kwa barabara. Watu wanakuja wakiwa wameshikana mikono. Wameshikana mikono. Mimi bwana au kama unapost mtoto wangu kwa YouTube. Sasa shida imekujania wapi hapo? Uzuri unajua mtoto wako kwa YouTube. Si alikuja kwako home? Si alikuja kwako home? Mtoto wangu sikuwa anataka ajulikane kwa YouTube. Sikuwa anataka. Huko unataka ajulikane aje? Sikuwa anataka ajulikane. Sasa lakini hakuna mwenye kona makosa hapa. Ni wewe kuna makosa. Sasa mimi niko na mtoto wangu YouTube aje. Niko mtoto wangu YouTube aje. Kwani mimi niko na makosa ya nini? Unamweka YouTube aje. Na nini? Na nani amekupea nafasi? Na kuuliza mimi nimekuja na makosa aje mimi. Mimi kuposti mtoto wangu si hata saa hii wanakuwatch. Wani watch? Kwani mimi nani? Mimi naogopa. Mimi siogopi. Sasa si wanakuwatch. Wani watch? Kwa nini sasa kama unaweka mtoto wangu YouTube, unamweka kama nani hata kama alikuwa na boyfriend? Hivi ukae chini tuongee ama utoke ama niseme utolewe nje. Suseme. Hey. Suseme. Hey, ama tumaliziane huko nje. Nzere kuja. Yes. Hii? Kuja umtoa nje huyu. Yes. Hivi ukae chini nikuelezee ama uniambie venye unataka tusaidiane ama utoke nje. Tulia. Tulia. Hivi ukae chini ama utoke. Okay, unataka tusaidiane aje na wewe? Na akiwa hutaki tusaidiane toka aenda. Mlango iko open by the way. Nakwambia nataka nijue sababu yangu ya mtoto wangu kuwekwa YouTube ni gani? Hiyo na nataka kujua hata kama alikuwa na boyfriend yake. Sitaki kujua kama alikuwa na beti. Juu mimi kumuona nilimuona kwa YouTube. Wewe uliona aje? Eh? Wewe uliona nini? Hata kama hiyo hata kama si niyo ni Gen Z. Hiyo ni Gen Z. Si ndio ni mtoto wangu yenye nimelea. Na huyu mtoto wangu nimelea na mchungu sana. Hata shule alikuanga criminal. Yaani mambo ya kunini askini kichwa ngumu kabisa. Na mtoto mzazi anakuanga na uchungu wa mtoto wake hata kama ni chokora. Mtoto ni mtoto, si ndio? Na hata kama ni mwizi, na hata kama ako na boyfriend au kama si wewe mwenyewe unakuja unaona kitu kama hiyo na unakuja una post YouTube. Nikuulize mama. Uko na akili mzuri wewe. Unaweza kuanza uniambie umelea huyu mtoto wako aje? Kiaje? Mtoto nimemlea kama venye mimi niko. Venye mimi nililea ndio hivyo. Hata yeye mwenyewe nilimlea. Eh. Yaani mama kuliko uniambie venye tutasaidiana. Eh? Eh? Venye tutasaidia huyu msichana wako either akiwa ni shule anarudi either ni kama hiyo mimba tujue kama kuna either akiwa ni hiyo ukimwi anasemekana kuna nayo tujue venye tutasaidiana lakini unakuja na vurugu. Tutasaidiana aje? Unajua niko na mchungu mingi sana. Juu nimeona mtoto wangu amepostiwa kwa YouTube. Kuangalia naambiwa ati amepostiwa na Anita Dev. Eh? Yaani wewe kazi yako tu ni kuposti tu watoto wa watu. Eh? Unataka aje mama? Juu umekuja na vurugu unataka tusaidiane aje? Nataka kukusikia. Sasa mimi nataka kuniacha sasa kwanza ni kule kwanza. Si ndio? Nataka kujua msana wangu venye ulipatana na yeye. Si ndio? Mm. Akakueleza ukamsanitize, si ndio? Mm-hmm. Na huyo boyfriend. Kwanza huyo boyfriend ako wapi? Mwenye ulikuwa unasema ako na boyfriend, nataka kujua. Msichana wako ako aje? Ati anaitwa Maya. Nakuuliza ako aje?
Alikuja kwako? Juu aliniambia amekuja home. Sasa usiniambie mtoto venye yako. Ako aje? Juu aliniambia ko home amekuja home. Eh? Umekuja hapa na vurugu. Usiheri ungekuja na yeye. Mimi nikielezea Kenya naelezea na yeye aelezee. Usiseme ati sijui na bila kumuona. 3 days. 3 days. Na si alikuja home aliniambia amekuja home. But sikuhakikisha kama amekuja home, but mimi aliniambia ameenda home. Na hiyo ikaisha hivyo. Amekaa 3 days bila kumuona kukuja home. Na alienda wapi? Sijui. Na sasa si umpigie simu si yako na simu. Si nilipata kwa na simu. Ama wewe hata wewe unajui kama kwa na simu? Sijui kama kwa na simu. Sijui. Na sasa nikuulize unajua aje huyu msichana wako? Tabia zake ziko aje ukimlea? Mimi hata sijui nitakwambia aje juu. Huyu mtoto wangu nimemlea vizuri. Venye mama anaweza lea mtoto wake. Lakini sijui ni kichwa ngumu ama ni nini. Mimi sijui nitafanya aje. Aki kusema kweli mimi sijui nitafanya aje. Bora useme ujui utafanya aje. Bora useme hivyo. Juu huu mtoto nimemlea vizuri. Venye waka mtoto mama anatandika mtoto ama anamlea vizuri masomo hata shule. Anaendanga shule nasikia amedodge. Na tu anaweza dodge hata one day. Mchana ameenda. Usiku ameonekana. Hata sijui shida ni nini. Mimi sijui shida ni nini. Na sasa about shule unasikia venye nafanya nisikatai. But ushaiitwa tu shule na teacher mkoongea na yeye akakuelezea tabia zenye anafanya. Eh, nishaongea na yeye lakini sasa na ukiongea na mtoto wako. Lakini sasa nini? Sasa unaona kama saa hii venye nimeona mtoto wangu kwa YouTube, si ndio? Sijui ni kuhat. Juu huyu mtoto wangu hakuna kuact, hiyo ni kitu real. Mimi nilikuwa harakati yangu ya nafanya kazi na YouTube. Anita nisipate huyu mtoto wangu anaact vitu. Mimi mwenyewe nimelipa school fees huko shule, eh? Asome na nipata anaact vitu za ujinga. Not acting is it? Hiyo si acting. Si mimi nisipate mtoto wangu anaact. Hiyo ndo nataka kujua. Mimi nisipate mtoto wangu anafanya hizo dakata. Act kitu kama hiyo. Niseme mtu ako na ukimwi na hana ukimwi. Ekae. Hey, kai kwa ukora guana tia. Eh, yeah, unasikia Kikuyu wewe? Sisikii Kikuyu ongea Kiswahili. Ndio nakuambia. Mimi nilikuwa harakati yangu ya sanitization kwa barabara. Mimi nafanyanga ile ya ku appreciate couples. Mimi nikiona watu wawili wanaendana na kuna behavior zenye wana behave kwa barabara, always lazima nisimamisha hao watu juu najua ni wapenda nao. Eh? Ama ni watu wameoana ama ku date whatever. Eh? Yeah? Mimi huyu msichana wa shule nimemuona amekuja amebeba bagi yake lakini tabia zenye wanakuja wakishikana kwa barabara na huyu kijana. Kwanza huyu kijana ako wapi? Nataka kumuona. Kwani hujui huyu kijana hujui muona? Mimi sijui muona. Na si nilisikia ni wa around kwenu. Kwenye unaishi kwenye mmekoboa na kwenye yeye amekoboa. Kijana sijui mahali anaishi. Umjui? Simjui. Nataka kumuona sahi. Kwenye niliona YouTube. Juu mimi nilipatana na wao. Nikawasimamisha. Nikawasalimia, wakaniambia, "Eh, kwanza msichana wako ndiye alinieleza akaniambia. Ati yeye ametoka kwa boyfriend yake. It was on Saturday. Ametoka tuition. Ilikuwa masaa ya saa ngapi? Almost saa 8 hapo. Akaniambia ametoka shule lakini amepitia kwa boyfriend yake ati walikuwa kitu walifaa kuongea na yeye so akapitia kwa kube kenye walikuwa wanaenda kuongelea ni about hii mimba yenye amebeba. Ako na mimba? Na si wewe umeniambia uliona ako na mimba? Eh? Yes, si kuact. Mimi nimekwambia kuna kuact. Na mimi siwezi kukwambia kama ako na mimba ama hana. Na siwezi kukwambia kama ako na ugonjwa ama hana. Juu si eti ni kitu nilipima, ni kitu nilipata kwa message na kitu yenye wao walitoa na maneno yao. Wewe unaona ako na mimba? Sasa unajua unaweza mimi unajua Anita mimi niliona nilisikia nikaona kwa YouTube nisikue mtoto wangu usikue nisoliza kuambiwa aku umeambiwa mapara mingi na wamama huko ukuja hapo vuruge ama unini mtoto nataka wako nataka kujua huyo kijana yuko wapi. Huyo kijana anabidi mimi nimpigie simu. Mimi sijui kwenye alienda, si alitoka na akaenda. Juu nilimuita hapa nikamuuliza about huyu msichana unataka huyu mimba leo aje. Eh, akatoka kaenda na akakasirika na kaenda. Sasa mimi labda nimpigie simu na mimi kutoka hiyo siku sijampigia simu. Mimi sijampigia simu. Mimi hata sijui kama hizo simu zao zikoona ama ziko mteja, sijui. Eh? Sijui. But mom, imagine venye umekuja hujakuja na jia poa but ni sawa tu. But ningetaka kujua huyu msichana wako ni ukweli ako form 2. Ako form 2. Alikwambia ako?
aliniambia kwa form 2. Sio kwa form 2. Na sasa na simu ujui kama kona ayo? Sijui kama kona simu. Mm-hmm. Sijui. Unasema di ukijena ujui na lirisikia kwao ni kama hapa? Na kwenu umekoboa kama pale kwa barabara hayo mahali hiko? Sijui juu saa hii rika. Mm-hmm. Hii rika ni rika ingine. Nisikia na bebawa tina boda boda. Mambo ya boda boda tena. Mi sijui. Sijui hakuna kitu mi najua. Nikuuliza huyu msichana wako akiwa kwa nyumba tuseme kama mwenye amefunga shule tabia zake zinakuanga aje? Sini tuseme kama amenifanyia kazi ya nyumba, ameosha vyombo. Mm-hmm. Ametoka shule amenioshea vyombo. Mm-hmm. Amefua nguo, hizo kazi kidogo kidogo, alafu yeye ameniambia nimeona tu msichana ametoka amechukua na marafiki zake wameenda. Sasa mimi nitajua ameenda wapi? Bono ulirisi msichana wako hivyo na ujui kwenye ameenda? Sasa tuseme amekuwa na marafiki zake. Ameniambia mama wacha nisindikize hawa na kuja. Na alafu kukuja atakuja after kama masaa mangapi ama? So unajua yeye ako kwa room yake. Nje. Room yake iko na mlango ndani ya nyumba yako. Unajua kwa nyumba yangu kuna gate. Mm-hmm. So akifungua akiingia kwa room yake sijui kama amekuja, lakini mimi naonanga nakujanga mapema. So sijui hizi. Tuseme for example tuseme ametoka shule, si ndio? Mm-hmm. Ameenda shule, ameenda ametoka shule amekuja kwa nyumba, si ndio? Amefanya hiyo kazi yenye amefanya hapo. Mm-hmm. Alafu yeye ameniambia mama acha ni jua anakujanga na marafiki zake wanapiga story. Mm-hmm. Si unajua ni msichana wa kike. Siwezi mkataza company. Mm-hmm. Ya wasichana wenzake. Anamaliza kazi yake alafu yeye anatoa ananiambia mama nakuja. Mm-hmm. Anakuja kitu tuseme saa 11 hivi na 30. Sasa hapo mm-hmm. Nitaanza kufungia msichana na hata usiku akujanga kwa nyumba usiku jua already anakuanga amelala. Sasa sijui ni nini inaendeleanga. Na si nisikie kiniambia yeye home anafikanga saa 1 hata kama ni siku ya shule jua anapitianga after kufungu kunini shule anakujanga anaenda kwa boyfriend yake. Unajua some most of the time mimi nakuanga kazini. Hmm. So kuangi na yeye mara mingi. Si mara mingi. Ako na baba? Okay. Haya basi. Lakini mam, ni vizuri kuongeanga kwenye hiki. O msichana venye nilimuangalia, ni msichana mjuaji sana. Na ni msichana anajua mambo mingi. Unaona? So, wazazi wenye wako hapa unajua kuna wenye wanaonanga watoto wao wakiwa, mtoto ni mpole, mtoto hakuna kitu anafikiria, mtoto sijui haizifanya hivi. Hiyo ni uongo. Watoto wengine wanakuanga wamejifichia chini ya maji, but wanajua everything kenye kina happening. Msichana unisikia kisema ati anajua sijui mambo na family planning, ati aliambiwa situmie family planning na bwanake. Eh? Hiyo ni guy form 2 guy. Anajua mambo na family planning. Mama, kwani hujakuwa na ile ya kukaa chini na unasetu na mtoto wako, unamwelezea, unamwambia hii ifai kwa hii, hii inafaa kwa hii. Planning. Eh. Yeah. Anakuambia hivyo? Hey. Sijui nikutolea hiyo video ama niku. Kwani ukusikiza hiyo video yote? Mimi uko hapo unadhani mtoto wako ajui mambo. Kwani hujakuwa ukiongeleshea huyu msichana wako ujue mahali maidi yake imefika? We? Mimi hata nashangaa. Hmm? Inaonekana mama hujakuwa ukiongeleshea msichana wako. Hujakuwa ukimsoma ujue mahali akili yake imefika, venye anafikiria. Mara mwisho kunini kubaya msichana wako padri ilikuwa nini? We. Unanunulianga foto lakini hata umwangalie kama anazitumia ama atumii. We. Hmm? Isikuwe mama una blame mimi na wewe hujaongeleshea msichana wako, hujajua tabia zake zenye yaani venye anatembea na kina nani, venye anafanya na kina nani? Hmm? Hmm. Hata ujui. Juu umeshindwa kurudisha ujui, si ndio? Hmm? Au ujui. Eh? Ama kuna maisho zimenye zimekuwa kwa nyumba. Sasa mimi nitakwambia chake. Eh? Mimi sijui mtoto ametoa hizo tabia wapi. Mambo ya family planning, mimi mwenyewe hata sidungangi hizo vitu. Pia amejulia wapi? Hmm? Mhm. Mtoto hata nikiweza kukuambia for example kama wamefunga shule, mtoto hata atuliangi.
kutulia, haezi tulia. Ako ntutu na marafiki zake. Na unaona ni msichana wa kike, saa mimi nitafanya aje? Yes, katai, unaweza fika mahali, unachapa mtoto hadi umechoka kumchapa. Mchoka. Inabaki tu maombi. Lakini si ungejaribu tu kumtafutia hata kama ni aunti yake ama ni uncle yake amuogereshe. Uone kama atacheje ama babake si anaweza muogeresha pia yeye. Kwani baba haezi ogeresha msichana? Anaweza muogeresha pia. Na kwani hajai muogeresha? Sasa unajua sasa hii kazi imekuwa mingi. Kila mtu akon akili ni kutafuta. Lakini unajua watu watakula nini? Mtoto wa msichana anafaa kukaa kiogereshewa by the way. Unajua hivyo? Sasa hata sasa hivi tukiongelesha nimekuwa too late kama ni mimba si ashabeba. Mhm. Kama ni ukimwi ashabeba. Sasa tutafanya aje? For now tunaweza fanya aje kwanza? Hebu nieleze. Jui nayo nayo imenishinda. Mhm. Sasa yenye tunaweza tu saidiana na wewe. Yeah. Sasa umesema msichana wako ujui kwenye alienda. Ujamuona kwa siku hizo? 3 days. Sijamuona, nimemwonea kwa YouTube. Mhm. Ni ukipiga simu kwa shosho yake. Hayuko, sijui yuko wapi. Let's sasa uniambia kwa hiyo boyfriend wake. Sasa hata hiyo boyfriend walikosana na boyfriend alitoka hapa peke yake. He, sasa sijui saika kwa wapi. Unless sasa niulize huko nyumbani kama ako huko. Mhm. Sijui tujaribu kumpigia simu. Ndoona kama atachukua. Sijui kama atachukua. Maya, Maya. Where are you? Ulindaganya umeenda home. Na ukuenda home. Hmm? Hata yali nigihakikisha umeenda home. Hmm? Nebuni nunue credit guys. Tupigie huyu msichana. Unajua nilichukuanga hiyo namba lakini siku siku msevingi. Sijui kama nitaikubuka. Hmm? Hii? Mbu tupige simu guys. Sijui ni kama nitaikubuka. Oh, kai. Mbu tuone kama ni hii. Mbu tujaribu. Yeah. So, abu tuone kama atachukua. Na sijui kama ni hiyo jo. Usiku save by the way. Usiku save hii number. So, sijui kama atachukua. Hello. Hello. Mambo? Poa sana. Tuongea na yeye ama niongee na yeye? Nauliza. Eh. Uko aje? Niko poa. Unajua unaongea na nani? Eh. Unajua ni nani? Yeah? So wakio ukubuki na ito Anita akiwa ukubuki vizuri. Hello. Ndio nasema? Eh. Hey. Ni Anita unaongea na yeye? Uh-huh. Sasa nilikuwa nasema. Eh. Hey. Bora uliniambia umeenda home na hukuenda home. Sikuenda home juu nilijua mamangu maybe akiona hiyo kitu hata nikasirikia nitaandike. Mm. Mm. Huh? Wewe? Eh, nikaona ni hebe kidogo nitarudi kwa. Maybe ni kipata mtoto ama ni kitoa mimba. Hati utoa mimba? Nae. Uwe, apana, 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 apana. Usijaribu kufanya hivyo. Kwa nini? Sasa nitafanya nini na boyfriend alikata hiyo story? Hebu fanya hivi. Eh. Uko na fare ya kukuja kwenye ulikuwa kwa studio? Siwezi kosa. Haya basi fanya hivi kuja kwa studio nitakugoja hata kama utafika after 4 hours nitakugoja. Sawa. Eh. Unasikia? Odio msichana wako. Odio msichana wako. The Maya. Mtamfanyaje? Stabili tumgoje.
Tabidi ugoje mamu. Unakanga wapi? Kibo. Kibo. Wekanga Kibo? Yay! So you are Kibo guy. Haya, Kibo unakujua vizuri sana. So guys, able to have kukat. Tugoje Maya afike cause... Maya, atiatoe mimba. But ni sawa tu. Akikuja hapa atanielezea vizuri juu. Sitaki mama yake ampate hapa. Asitaki apate mama yake hapa, please. Sawa. Weke yenzo fanya. Atakaa pale nje. Akikaa pale nje, ukikae pale nje, ujifiche, nitakuonyesha mahali utajificha kwa room nyingine iko pale. Akiingia, tukipiga story na yeye akinielezea kwenye alienda. After 5 minutes utaendea na director. Ukuje question your daughter. So.